Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment. Leo nimekuletea ijali lugha yako kwa namna tofauti sana. Na leo ninawazungumzia wasanii wetu wa mziki wa Bongofleva. Mziki wa Bongofleva kwanza ni mziki mzuri na wote tumekuwa tunausikiliza vizuri kabisa. Lakini hata huyu ambaye pia anaongea hapa naye ni msanii wa mziki huu wa Bongo Flava, ambaye kwa namna moja au nyingine huenda bado tu hajasikika na hajatoka. Lakini mimi ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, ni mchambuzi wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mimi ni mwanataaluma ambaye pia taaluma yangu kwa namna moja au nyingine ninasomea au ninafanya utafiti kuhusu muziki wa Bongo Flava. Nimewahi kuandikia makala kadhaa za kitaaluma. Sasa leo nataka nizungumze na wasanii wa Bongo Flava kuhusu matumizi ya lugha yetu adhimu ya Kiswahili katika muziki wao wa Bongo Flava. Na kitu ambacho kimenigusa nizungumze na wasanii leo hii ni kutokana na lugha ambayo inatumika katika muziki huu. Kumekuwa na wasanii, kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wamewahi kufungiwa nyimbo zao kutokana tu na lugha ambayo imetumika katika zile nyimbo, si lugha nzuri. Sitamakinika sana msanii yupi amefungiwa wimbo upi, lakini mtakumbuka kwamba kuna wakati fulani msanii Diamond aliwahi kufungiwa wimbo wake. Mifano michache tu, kuna msanii Madi hivi karibuni nafikiri amewahi kufungiwa wimbo wake. Wimbo usitautaja kwa sababu jina lenyewe tu kwanza ukilitamka linachafua hali ya hewa. Lakini pia nafikiri Snura aliwahi kufungiwa wimbo wake na wasanii wengine wengi. Sasa mara nyingi siwezi kutumia muda mwingi kuzitaja nyimbo za wasanii zilizowahi kufungiwa. Mimi nataka nitumie muda mwingi kutoa au kufafanua madhara ya matumizi ya lugha mbaya katika hizi nyimbo za muziki wa Bongo Flava. Sasa tukumbuke tu kwamba tunapotumia lugha ambayo si ya staha katika hizi nyimbo zinakuwa na madhara hasi mengi sana, kwa sababu hizi nyimbo zinasikilizwa na watu mbalimbali, zinasikilizwa na watu wa rika mbalimbali. Na tukumbuke tu kwamba tuna watoto wetu wadogo ambao ndo kwanza sasa hivi akili zao zinanasa kila jambo wanalolisikia. Tuelewane vizuri hapa. Watoto wananasa kila jambo wanalolisikia. Na watoto ndio wanaoongoza kusikiliza hii miziki ambayo wasanii wetu wa Bongo Flava wanaiimba. Kama mtakumbuka nafikiri miezi iliyopita tu waziri wa elimu aliwahi kusema jambo la kutoridhishwa na walimu wa shule fulani kuruhusu watoto wacheze wimbo fulani. Kama nilivyosema, sitawekeza sana kuzitaja nyimbo hizo kwa sababu kwanza naweza nikatafsirika kama naharibu masoko ya watu, wakati mimi lengo langu ni kutaka kurekebishana. Sasa watu au kundi la watu ambao wanaathirika sana na nyimbo hizo ni watoto wadogo. Hebu tuwaonee huruma hao watoto wadogo. Kwa nini ninawazungumzia watoto wadogo? Watoto wadogo wao wanaposikiliza wimbo wowote wenye maudhui yoyote, wenye lugha, hata kama ikawa ni lugha chafu, ina maana wale watoto tunawajengea hali ya kujua kwamba hiyo lugha ni lugha ya kawaida na ni lugha ambayo wanatakiwa waiseme. Kwa hiyo unaweza kukuta katoto kadogo ndani ya daladala kanatamka maneno machafu, lugha chafu, kumbe hiyo lugha amejifunza kutoka kwa msanii au kutoka katika miziki ya Bongo Flava. Kwa hiyo mimi ninatumia nafasi hii kuwaasa na kuwasihi wasanii wenzangu wa Bongo Flava. Ninafikiri hatuna haja ya kutumia lugha ambayo haina staha katika nyimbo zetu, kwa sababu mimi ninaamini kabisa tuna uwezo wa kutumia lugha nzuri, lugha ambayo haina matusi, tukafanya uchaguzi mzuri wa maneno na bado tukawika tu
Mimi siamini kabisa kwamba matumizi ya hayo maneno ambayo kwa namna moja au nyingine hata kama ni Kiswahili sanifu, lakini kwa utamaduni au kwa tamaduni za Kiafrika na hususan ni utamaduni wa Kitanzania, kuna baadhi ya maneno hatutegemei mtu ayaseme hadharani. Kwa hiyo wasanii tuzingatie sana uchaguzi wa maneno tunapoimba nyimbo zetu, tunapotunga tungo zetu, kwa sababu nyimbo hizo hatuwezi kuzisikiliza watu wazima peke yetu. Watoto watasikiliza, unapanda ndani ya basi, una mtoto mdogo atasikiliza, na kama nilivyosema, yeye mtoto huwa chochote ambacho anakisikia anakinasa na anakitumia. Mimi ninaamini bado tunaweza tukatunga tu nyimbo nzuri na tukawa na uchaguzi mzuri sana wa maneno. Kuna baadhi ya wasanii wachache naweza nikawakumbuka ambao wamewahi kuimba nyimbo za mapenzi na wakuwa na uchaguzi mbaya wa maneno. Yaani anaimba nyimbo za mapenzi kwa sababu matumizi haya ya maneno ambayo kidogo ni maneno nyeti mara nyingi yanajitokeza katika hizi nyimbo za mapenzi. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao mimi naweza nikachukulia kama ni mfano, wanaimba nyimbo za mapenzi lakini huwezi kukuta ametumia lugha au ametaja maneno ambayo si mazuri sana kusikika moja kwa moja kwa watu. Kwa mfano, msanii wa kwanza mimi ambaye ninapenda kumtolea mfano ni msanii 20%. Ukisikiliza wimbo wake wa Mani Mani, japo anasema mane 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 imesababisha nikutoroke, mane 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 itanirudisha lituwe wote, mane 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 imesababisha nikutoroke, mane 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 itanirudisha lituwe wote. Ukisikiliza ule wimbo wake nafikiri wa Binti Kimanzi, ule ambao anasema kwamba mtake mstake, mimi huyu nitamuoa, nafikiri unaitwa Binti Kimanzi. Ni wimbo ambao amemshirikisha Bushoke, ni wimbo ambao ni mzuri, ni wa mapenzi, lakini uchaguzi wa maneno umetulia, unaweza kusikiliza hata na watoto wako. Lakini mtu mwingine nafikiri ni Professor J, naweza nikazikumbuka nyimbo zake kadhaa. Kwa mfano, kuna ule wimbo unaitwa Zali la Mentari, nafikiri kuna kipande fulani anasema anamuelezea dada, afu anasema sehemu za nyuma akijitingisha. Unaona, ile sehemu za nyuma angeweza kutumia neno baya kweli ambalo halina staha, lakini akatumia sehemu za nyuma, na ujumbe umefika na wimbo ulikuwa mkubwa sana. Naamka asubuhi nikutwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja pema, na wasa nitakula nini mentari kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, erekea kirigeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na rumba kimcha sade nyi acheni, na wapa hai machito na nipapisi kuna furai, tunapiga story nyingi walai pina maslai, mara napata zari na... Lakini msanii mwingine nafikiri tukibakia hapa kwa Professor J, kuna wimbo wake ule ambaye anamfuata dada kijijini, ni kusaidieje. Ni wimbo wa mapenzi, lakini hautakuta sehemu ambapo ametamka hayo maneno ambayo si mazuri kusikika mbele za watu. Sahau ulipotoka, ujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda, nilikuthamini na leo tupenzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti mpenzi, kumbuka nilikukuta kijijini sitimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi. Lakini kuna naibu waziri wetu sasa hivi mwana FA, kuna wimbo wake ule bado nipo kwanza, siku moja kabla ya harusi, aliyelala na bibi harusi siku moja kabla ya harusi akuwa bwana harusi, bado nanishauri harusi. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi, na wala sio bwana harusi, bado mnanishauri harusi, eti nizibe masikio wengine nifumbe macho nisiona wakati naibiwa mwezi kuwa hamja leo. Sasa unaweza kuona neno aliyelala na bibi harusi, hilo neno aliyelala na bibi harusi, mtu mwingine angeweza kutumia neno lingine ambalo ni neno kali zaidi. Nafikiri kwa nyinyi mnaonisikiliza mtakuwa mashahidi, kuna maneno hapa yanaweza katumika mpaka
kama una mtoto wako unatamani kabisa kwamba radio izimwe au TV izimwe, ujifungie kwanza ndani. Lakini wasanii kama hawa na wengine wengi wamekuwa wana uchaguzi mzuri mzuri sana wa maneno pale wanapoimba nyimbo zao. Lakini hata huyu ambaye anaongea hapa na wimbo wake pia unaitwa Isaya na Aziza, unaweza ukasikiliza kipande kidogo hapa afu ukaona kama kuna shida yoyote. Tanga wala mi siku tanga tanga, minaenda minga bila kupinga. Kwa hiyo ujumbe ambao nataka ni utoe, tujali lugha nzuri. Wasanii wa Bongo Flavor tunapoimba nyimbo zetu tutumie lugha nzuri, tuchague tuwe na uchaguzi mzuri wa maneno na istilahi zetu na msamiati wetu. Tuhakikishe msamiati au maneno ambayo yanajenga nyimbo zetu ni maneno, ni msamiati wenye staha, kwa sababu tutajikuta tunalipotosha ili taifa. Tutajikuta tunawajaza watoto wetu wadogo, tunawajaza vichwa vyao vinajaa maneno ambayo hayana staha, baadaye tutakuwa na taifa ambalo si zuri. Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.